We kala. We songa ni hivi, songa nyu. We Tony ski, songa hivi. Omar. Mtu asikuje hapo mbele. Asim, no, no, players. Chiloko! Nakutesa coach. Go closer. Yeah, exactly. Coach, na record. Coach, tunai record jua movement. Kal, kal, ita kal. Kijana sasa wewe. Wewe, susikie tu wewe. Wewe, siwende tu kwa, enda kwa eji yako cheze. Sasa unanisumbua hapa. Wewe. Cheki. Angalia wamekaa chini ndio wadogo, si ndio? Sasa unaenda huko na si game yako. Sisikie tu. Ukienda hivi tena utakuwa unakosea. Si ndio? Wacha pia wa enjoy tuachukulie poa. Sasa ni mambo gani?